kama kauga aganeo agake. Aganeo agake. Kwa hivyo rais hapa tutasaidiana na hao viongozi. Na mimi rais tukiwa na hata rais alitupatia tena waziri kutoka hapa. Daragwa anaitwa Rebecca Meano. Alavu akanipatia deputy president. Si rais anatupenda? Aduadaragwa noto kesho kiedhiri kari ya mudhuri yoyo. Ni atuweketa wega. Lakini rais kuna mtu ametutia hasara hapa hii Daragwa. Huyu mzee akitendawili. Unajua aliharibu Uhuru Kenyatta mtoto wetu. Si aliharibu Uhuru Kenyatta? Juzi ameingia hapa Daragwa amechukua mtoto wetu anaitwa Kioni. Amemchanganya siku hizi anavaa sufuria kwa kichwa. Kama kuna mtu ametutia hasara katika Daragwa na Nyandarwa ni huyu mzee akitendawili. Si ameharibu Kioni? Na huyu Kioni tafadhali. Hii watu ya Daragwa walikufanya mbunge mara mbili. Wacha kuwaibisha sisi. Tunaona haya. Huku jenga barabara, huku lete maji. Sasa Daragwa inajulikana umevaa sufuria kwa kichwa. Na hii sufuria hapa ni yao mama yetu ya kupika, ya kupika. Sindio? Atimia mwena dhulia shako diya barabara. Eh? Yeah? Nemoko hoera mwanosho witu. Nemoko muhoera. Muhoera Kionima. Atike kutushonora. Neguo? Kainyo mutirashonoka. Mutirashonoka. Nemoko muhoera. Idatimu wana witu. Ashoke namo? Na noe mwuru wanyina ni professor Haria. Ava odakete shukuru wake madhi university. Uka tuweka kirorero. Eh? Idatiguo? No direct yuma ga muhuja no yuma ga ke. Nimoko muhoera. Nekia yitu hoere mwa. Niyado higana mara uka tuhoere mwa. Nojo vito tumohoere. Kwa hivyo raisi umekaribishwa hapa.